Hello guys, good morning. So thank you so much kwa wale ambao umekuwa nasi since the day we started until now. Tunaendelea vizuri. Sasa hivi tuko 8000. Najua kwamba hatufai kuwa 8000 saa hii tunafaa kuwa tumeenda sana, but sababu ya kazi na nini ndio maana hatujaweza kuwa tukigrow venye inafaa, but all in all lazima tufanye kile tunaweza. So kama unajiunga nasi for the first time, feel at home. This is Jimmy K. Na kama unajiunga nasi for the first time, enda pale Facebook, YouTube, uweze kusubscribe kwa Jimmy K. Na kama unajua vizuri unataka kusafiri, vizuri unataka kusafiri kuja Qatar ama kuenda nchi zingine zozote zile ambapo maybe ungetaka kuenda kazi, make sure umeenda pale Jimmy K YouTube uka watch videos mingi sana zenye nimeweza kutengeneza. So kuna vitu ambazo watu wengi wamekuwa kiniuliza, Jimmy nafaa kufanyaje, Jimmy nafaa kufanyaje nikikuja Qatar, nda nini na nini napewa na kampuni. So leo nataka tuweze kuzia zile vitu ambazo ni must kampuni kufanyia unapofika hapa, yani hizo tu ukifika tu inakuwa tu straight. First and foremost, nataka ujue kwamba watu wengi wamekuwa kiniuliza mambo na passport. Nani anafaa kuweka passport? Na kumbuka Qatar kuna sheria zake, na sheria lazima kila msee aweze kufuata. Whether wewe ni employer, whether wewe ni nani, lazima uweze kufuata sheria. Na passport wafaa ujiwekea mwenyewe. Hiyo ni one. Yeah, kuna mambo na salary. Salary Qatar, hakuna mtu analipwa chini ya salary ya 1000. Pia lazima either employer akupe food ama wewe mwenyewe akupe food ama akupe pesa za food. So ile minimum wage ambayo unafaa kupata ukifanya kazi masaa 8 ni lazima uweze kupata at least 1300 ama 1000 na upewe food. Pia kuna vitu vingi ambazo zinafuata hapo, kuna vitu ambazo unafaa kuwa ukijua. Kuna vitu kama ticket ya kuja, ya wakati wa kwenda vacation, ya wakati wa kwenda vacation kurudi. Ticket unafaa ulipwe na employer after every 2 years, yeah, but tutalingana na contract. Kumbuka kwamba lazima uangalie contract yako vizuri na uweze kuelewa ni nini employer wako amesema, yeah. Ukimalizana kule home na agent, ukimalizana na agent nyumbani, yani umeweza kusikizana ukampa pesa zenye maybe amekuitisha na nini. So kuna vitu zingine ambazo unafaa kujua kwamba ticket inafaa uwe hapo. Kuna vitu kama mambo na uniform. Ukija hapa, wewe kazi yako tu, kazi na kuambia hapa, ukifika hapa, ni kuingia gari, kutoka, kuenda ya kwa nyumba, na kutoka kuingia kazi. Hivyo tu. Unatoka kwa nyumba, unaingia gari, gari inakupeleka kazini, ukitoka kazini, inakupeleka nyumbani, na sasa unajifulia mambo na uniform. Ni nini unapata? Utapata kwamba unapewa nyumba unafaa upewe ama upewe allowance ya nyumba, unafaa upewe machines za kufua na hizo vitu za kufua, unafaa upewe transport ama upewe do ya transport, unafaa upewe ID yako unapofika hapa, sio wewe unafaa kushughulikia, unafaa ushughulikiwe ID na employer wako. Kitu kingine ningetaka kuguzia kidogo kuhusiana na passport. Wakati unapofika hapa, passport yako yaweza kuchukuliwa maybe one month ama 2 months na employer, ili aweze kutengenezea vitu kama passport, aweze kutengenezea ID ya huko QID, but anafaa akurudishie passport yako anytime unapohitaji. Kitu kingine unafaa ujue ni mambo na hospital, anafaa kusimamia hospital, pia nafaa kusimamia mambo na unapoenda home na ile mwezi. Kama ni 2 years unafaa uende 21 days. 1 year 21 days, na kama ni 2 years unafaa uende 21 days times 2. Kama ni 5 years unaweza kuwa 30 days, kama umekamaliza 5 years hapo. But kama ni mgeni unafaa kujua. Pia kitu kingine unafaa kujua, wakati uko leave, wakati uko nyumbani kule, employer wako hawezi kukufuta kazi ama hawezi kukuserve na termination. Mimi tuseme vitu zingine zinaweza happen na terminate na huko through ukora. But hafai kukuterminate kwa nje ya nchi ama ukiwa on your vacation. Hiyo ni kulingana na sheria. So, vitu zingine unafaa kujua ni kwamba
unapata sometimes unapata mzee amekam, maybe amekam kazi ya nyumba imekuwa ngumu, hajui afanye nini. Mzee ana decide, eh, mimi sitaweza kutulia hapa. Na sitaweza kutulia hapa, itabidi nichikate, nitafute maybe kazi nje na nini. So kenye mzee anafaa kujua ni kwamba unapotafuta hizo unapotafuta hizo kazi za nje, ujue tu kutoka tu kufanya kazi nje, employer kuna ile right ya kukuterminate na anaweza hata kukureport. Akikureport lazima ukishikwa utadeportiwa na utaenda utabaniwa kwa muda, maybe kwa muda wa miezi 6 kulingana na kosa lenye utakalofanya. So hizo ni vitu zenye unafaa kujua unapokam hapa. Pia kuna wasee wengine ambao wamekuwa kiniuliza, Jimmy, hebu tueleze hivi. Wanasema, Jimmy, hebu tueleze hivi. Wakati msia anapokam huko, nda kazi yenye maybe nitaweza kufanya part time. Wasee wangu, acheni waambie. Wakati unapokuja kufanya kazi kwa kampuni, uko under hiyo kampuni. Na in case uweze kuenda kufanya kazi mahali pengine, employer wako asikie ama ajue. Anaweza kukutaminate, kukata mshahara, anaweza kukureport na hata kukudeport. Zote anaweza kufanyia. Kwa sababu unapokuwa hapo unafanya kazi ya certain company, inakuwa ni kama nini? Ni kama wewe ni mali yake. Tusikizane hapa. Na pia kuna vitu zingine zinachangia msee asiweze kupata kazi nje. One ni kwa sababu ya time. Unaweza pata zile kazi zenye ziko huku. First unaweza kuwa unafanya kazi kama 12 hours na unachoka sana. Second, lazima upate time yako ya kulala na nini. So usipopata hizo, na pia lazima uhakikishe kwamba time ya your employer lazima uweze kuwa ukifanya nini? Lazima uweze kuwa ukifanya kazi yako wakati kuna lazima uweze kufanya kazi ya employer mwenye kukutoa home, kukuleta huko without fail. Ukifail, jua kwamba kuna issues zingine zinaweza tokelezea. Vitu zingine kwamba unafaa kujua, okay, tumalize tuseme hivi kwamba mambo ya kusema tunakuja huku uweze kufanya hii kazi na part time ni ngumu. Yeah? Maybe uweze kusema maybe utakam hapa utafute kampuni nyingine na uchange, but kusema utakuja hapa upate hii kampuni na uweze kuwa unaenda part time, kuna zile wengine wanaweza kutokana na time zao zinaingiana vizuri, watu wengine hawawezi. Maybe utapata kazi huko mbali Doha, inakuwa ni ngumu kwako kuweza kuja kufanya kazi na nini na nini, unahitaji time ya kulala na ya kupumzika. So inakuwa ni hectic na shida mingi sana, na hata inaweza kukuletea shida kwa mwili kwa sababu maybe hulali enough, yani kuna mambo mengi inaweza kuwa. But ninaweza kuambia usitarajie sana mambo ya part time, hiyo ni ngumu. Kingine unafaa kujua ni kwamba kuna wasee ambao wanafikiria kwamba nikitoka tu Kenya hivi msala ikia wakati. Kama haufanyi kazi hapa Qatar, kama umeamua kutoingia kazi at your own reasons, kama si ugonjwa, kama si nini, ukiwa na ugonjwa na nini lazima utalipo. Lakini ukiamua kwamba hautaingia kazi, maybe kampuni yako iwe ni understanding na ikusumbui, maybe unaamua ni kukunywa kamnyeso na nini, cause unapata si okay, watu wanakunywa pombe huko na mambo zingine, but at your own risk, eh? Ukipata maybe unafanya hivyo na hauingi kazi, usifikirie kwamba utakuwa ukilipwa. Hapana. Hapa kama ufanyi kazi, haulipwi. Hiyo ndio vijana mnafahamujua before mfiki hapa. Kama ufanyi kazi, haulipwi. Na tukiendelea ni kwamba kuna kama maybe umefika hapa na umefika hapa, umeanza kazi na maybe employer wako amekosa kuridhika na wewe, ama amepata any reason maybe kazi imeisha ama nini, unafaa kujua employer akona reason ya kuterminate anytime. Yeah? Akona reason ya kuterminate anytime, na anytime kazi yako inaezaisha, but anafaa kupea maybe notice ya 1 month, na kama hata kupea notice anafaa kulipa 1 month. So deni yako na employer kukuterminate anytime ni 1 month tu anaweza kukulipa, na hiyo kesi yako hiyo imeisha. So watu wasijidanganye ati sijui utaenda kwa leba, sijui lazima ulipwe nini, lazima ulipwe ile period yenye imebaki. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Kama employer akutaki, akutaki. So guys, unapokamu hapa pia unafaa ujue kwamba ile pesa ambayo umetoa kwa commission kwa agent ama nini,
ile pesa yenye umetoa hakuna wakati utakuja umueleze new employer kwamba umetoa dona nini. So guys, hiyo pesa inaisha hivyo. Thank you so much for your time. Take care. Tutaongea.